Hello guys, kwa mara nyingine tena nakuja na somo letu pendwa sana la ni namna gani unaweza kutumia LATS kwa usahihi na kujua kodi yake, kwamba LATS hii inafaa na aina la faili hili. Mona, kuna aina tatu ya picture profile ambazo sasa hivi ndo tuseme ziko trending. Kuna profile ambayo ni standard. Nikisema standard ina maana ni ile profile ambayo imeshutiwa na rangi. Umeelewa? Nikisema log ina maana ni lile file lenye log ambalo pengine ni more than flat kidogo, yes, au flat flani ambayo inakuwa imekosa contrast, imekosa saturations, imekosa sharpness. Na vitu kama hivyo. Alafu kuna vlog yenyewe ni kwenye mfano kwenye Sony tunasema F-Log 3, au kwenye LED ni ile tunaita LED wide gamma, yani ni zile ambazo ziko juu ya log, yani kwamba zenye saturation yake iko chini zaidi na ni ngumu sana kuipop up ukishuti kama sio mzoefu wa color grading. So niko na LATS zaidi ya 100 kutoka Color Grading Central. Mnaweza mkawatembelea hao. LATS zao ni nzuri sana, lakini most of people hawawezi kutumia hizo LATS kwa sababu hawajui tofauti ya log na standard na vlog. So wakichukua wanachanganyikiwa kwa sababu log ziko nyingi. Mimi nazo huwa natumia ni very nice LATS, kwa sababu cha kwanza nilishatambua kwamba kumbe kuna matumizi tofauti. Hata wao ukiona Color Grading Central ni LATS zenyewe ni hizi hapo. Ukiona hapa utaona kwamba wamekuletea file tofauti hapo. Cha kwanza ni 3 LAT by EO, wameandika file hapa 3DL, yes, lakini sisi tunatumia cube files, ndo zinasoma katika software zote na ndo inakuwa tayari iko kwa ajili ya kuiapply hii 3DL. I think it's kitu ambacho kina kwenye LAT 3D au ni kama data flani, lakini sisi tunatumia cube is nice. So ukiingia hapa utaona zero namba moja imeandika standard, namba mbili ni generic log, ya tatu ni vlog. Kwa hiyo hizi ni tatu tofauti. Lakini ukiingia ndani utaona kwamba BF7 zeni na huku inaanza na BF7. It's the same LAT, ila ni ina matumizi tofauti kulingana na picha ulionayo mezani. Kwa hiyo kama wakikwambia bwana, hebu ni faili gani ambalo ulichukue limoja tu peke yake, standard I think it's a better one, kwa sababu standard unaweza kuanzia ku edit picha yako ambayo ni standard lakini na log pia. Sasa nakwenda kuonyesha tofauti ya log ya namna gani unaweza kutumia kwa usahihi. Kwa mfano hii picha mimi ni log, it's not a vlog, sio vlog ile ambayo ni ngumu zaidi, hapana, ni faili ambayo liko editable. So moja kwa moja itanifanya mimi nikachague faili. Sasa nikiingia mfano kwenye hizi LATS kutoka Color Grading Central, nikiingia kuna standard na log na vlog. Mimi faili langu kwa ninavyoliona liko ni log. Hii ni Z log. So kushuti ile Z raw ambayo ni kubwa zaidi. So ukifungua hapa mfano, kwa wale wanaotumia Final Cut, ukitumia Color Finale unaweza kupreview gallery. You understand? Unaona file zako zote ni logi zako, I mean ni nini,
lati zako namna zilivyo apply. Let's say mimi nachukua hii, you see, ishatengeneza contrast, au nisichukue yenye complications, ambayo labda nichukue ambayo inasafisha standard that one. Umeelewa? Huu ni mfano, yaani kwamba hapo yenyewe tayari ishafanya nini, ishaweka contrast each and everything. Sasa labda naikata, sawa. Nikishaikata hiyo hiyo, hii ilikuwa namba ngapi? Let's say ngoja niangalie hapa, ilikuwa 1800 na 100. Sasa nikienda 1800 na 100 nikaiapply kwenye formula ya standard, labda ndo niwe nimejichanganya, nimeenda kwenye 1800 na 100. Ya unaweza ukaicheki hapa, no. Shindwa ku preview, so kwa unaweza nikaitafuta hata hapa kwamba labda 1800 na 100. That's one 1800 na 100, hii hapa, hii ni standard. So unaweza ukaona tofauti yake, umeona huku tayari imeshaweka contrast na kila kitu, lakini huku imeweka flat. Na ikata tena hii clip, najaribu kuweka ile vlog ambayo yenyewe contrast yake inakuwa ni ngumu zaidi. Kwa naenda hapa color grading center, narudi kwenye vlog, tunajaribu kuangalia tofauti tofauti. Kwa naenda pia kwenye 1800 na 100, umeona hii contrast yake imekuwa kali zaidi. Unaona huku imebasti, huku imebasti. That's why nikasema hapa ukishaweka log hapa, ni rahisi sasa kwamba una add tena labda ya color wheels, unaiongezea contrast vile wewe unataka, kwa level ambayo unataka, you understand? Yeah, nimechagua tu hii light, haimaanishi hii ndo light nzuri. Hapana, kuna LUTs, a lot of LUTs ambazo ni ziko very cinematic. Naona hapa kuna LUTs ambazo ni nzuri sana, ziko very smart, cinematic. I love that one, iko vizuri. Ziko nyingi sana, ziko nzuri, na most of directors, wasikudanganye mtu, wanatumia hizi LUTs. Most of directors wanatumia hizi. Okay, sasa kwa nini nilisema japokuwa hapo nimetumia log, lakini still standard files it's important more than log. Umeelewa? Ni kwa sababu standard, kwa mfano hii picha tayari nishai color collect. You understand? Yaani nishai color collect. Kwa ukifungua hapa utaona nishaifanyia color collection. So naweza nikasema okay, sasa nimefungua nishai color collect, kwa maana nimesaisha mwanga. Sasa nataka niweke LUTs, so unaweza kuweka LUTs juu hapa. Obviously hauwezi ukasema unaenda kuweka LUT ya vlog. Mfano ukianza tu na vlog, unaona kwamba labda nimechagua vlog hii, unaona imebasti, umeelewa? Utaenda utachagua labda logi, ukiselect log pia unaona imebasti, umeona. Lakini ukienda kwenye standard, kwa sababu yenyewe standard inataka kitu ambacho tayari kiko color collected, umeona. Ukienda kwenye standard ndo unaenda kuona kuna uafadhali kwamba haijabasti. This is how to use LUTs properly. Na LUTs ukiapply, usiweke opacity na kuwa 100%. Jaribu kupunguza, ikupe some feels, feel kiasi, isikupe, yani
concept yako nzima yote ya rangi ikabebwa na LUTs. Hello guys. Hii ni namna gani ya kutumia LUTs kwa usahihi. Nimeelekeza japo ni haraka haraka, lakini hivyo ndio namna ambavyo unaweza kutumia LUTs kwa usahihi, kwamba ukishuti na rangi tumia standard. Ukishuti log tafuta LUTs zilizoandikwa mbele log. Kama hizi ni standard, unaona hizi imeandikwa STD, hiyo ni standard. Utaona LUTs mbele imeandikwa log, hiyo ni kwa ajili ya log files au mnasema flat image. Mfano kwenye Sony umeshoot FROG 3, dawa yake ni vlog au log. Umeelewa? Ukishoot FROG 2 dawa yake ni inaweza ikawa standard au log. Umeelewa? Lakini ukishoot rangi ni standard, log haingii. Sijui umeelewa. Sasa ukiwa na file mfano ile namba moja la standard, hata iwe vlog iwe nini, una uwezo wa kufanya kama nilivyofanya hapa. Yani kwamba ninachokifanya hapa, labda hili faili ni hisi ni log. Umeelewa? Sasa mimi labda tuseme na LUTs zangu ambazo zimeandikwa STD peke yake, sina ambayo imeandikwa log. Kwa ninachokifanya kabla sijai apply, kabla sijai apply LUT, na kuja kwenye color wheels na balance kwanza. LUT laba na balance picha yangu, naiongezea saturation laba, kama hapa naona ina warm nyingi, ina maana naenda kwenye temperature na change temperature, na shusha temperature as you see, laba na shusha na tint. Umeona kuna kuwa nimeua nani kidogo, ile warm warm fulani hivi nimeua, lakini yes, naua pia. Umeona, laba let's say ndio imebaki hapo. Sasa baada ya hapo ndo naruhusiwa kwamba sasa unaweza ku apply LUTs yako ambayo ilikuwa ni standard. Sio, you understand? So kama hapa ndo na apply LUTs ambayo ni standard. Ngoja najaribu ku preview, sometime huwa inasumbua ku preview, lakini unaweza kaona sasa hapa kwamba nikiapply yoyote inakubali vizuri. Let's say kama hii, unaona imekubali vizuri. Unapunguza tu intensity yako kidogo, au unaweza yes, unapunguza intensity yako kidogo like this. Wow, boom. Kwa hiyo inakuwa imekuja, umemaliza vizuri, very easy. Baada ya hapo, kama una beauty box, una Cosmo, ni vitu vya msingi sana kuweka, au kuna some adjustment unataka uzifanye, upunguze red kwenye background iwe cinematic, unashusha tu red hapa tap. Unaona umeua ma red yote, picha yako inaonekana very cinematic kwenye background. So hapo ndo utaweka sharpness, utaweka na kila kitu. Hello guys. Kama utahitaji LUT from Color Grading Central, basi utanicheki kwa namba yangu WhatsApp hiyo. Alafu matumizi ya namna ya kutumia ndio hii, nimekuonyesha kwa urahisi sana. Asante sana. Huh?